Any man haizi takufanya content ya ushoga. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Mimi naweza fanya content ya ulele na demu ingine ni pretend. Lakini for a man, because of how the society inawachukulia, kwanza yule ni mkisi. My friend, hautaweza kuja useme wewe ulikuwa unafanya tu content ya ushoga ukiwa na mwanaume mwingine kwa kitanda. Sijui kama ni ucha aliyoenda kwa mwiti ama ni mwiti kujaga kwake. But hello guys, it's your girl Fashion Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Ako below 18. Okay, aman. Yeah, good. Two around there. Huyu chali tuliazaga kucheza na ye first time match. Tukacheza na yeye ataniambia watu nampata kwa peke yake naambia watu mimi nilimlike to his lovable anyway. Anakaa tu hivyo kind, anakaa kwa heshima heshima zake. Venye alikuwa ananiongelesha naambia watu hebu endeni mkamsupport. You guys mnakumbuka. Endeni mkamsupport. Huyo ndiye amekuwa news ya Boscan kila siku. So she, yes. Huyu kijana siku moja nikamwambia watu wakaanza masupporter watu wenye walikuwa wananisupport wakaanza wananiambia JB wacha tunaenda tunamsupport wanaenda wanamsnipea ananicharaza. Nasema tu sawa because of hali yake. Mpaka siku moja nikamwambia huyu mtu ameroa na nini na roses. Kai. Nikamwambia by the way, thank you, Lovi, thank you. Nikamwambia by the way, wewe venye naona watu wanakupenda, hata siku moja nikachochaga kuna demu anaitwa Salma. Salma ule wa Google Dam ule, mwenye aniambiaga mtoto wake ni lawyer atakuja nishtaki juu ya Nyako. Ule Salma akamgift hiki siku ingine alimgift ile ya kiki mpaka akaendaga kunipasha pale kwa M. Huyo nilisha mute Alicia, I'm the one who mimi ndiye nilimmute na akicheza anarudi na account ya tatu. Eri unitusi mara moja ukiendanga by the way. So, huyu nikamwambia hiyo siku by the way, ukiendelea hivi unaweza kuwa awa mwiti tomorrow. Nakwambia mtoto ni kama aliteki hiyo kitu serious. Mimi sijui kama ni yeye aliapproachigi mwiti, juu nilimuulizaga hakunijibu. Huyu kijana akachukuliwa na mwiti. Dana nakwambia hivyo juu nakuaga mtu wa mental health awareness wewe, advocate. Pisa, huyu kijana hayuko sawa. Mimi ndiye nimekuambia this boy is not okay. Tangu mwiti ampeleke Malindi, unajua alikuwa naive. And the first time mwiti alingiaga kwa guest yake, hiyo siku I was in my heart nikasema we finally, yani mwiti amemnotice. Mwiti amemnotice huyu kijana. So ni kama nyota yake ya matches ita ngara, you know. Nikabambika, yani alimrecognize, nikaona atafanya apate followers nini, na nika expect maybe atakuwa anacheza na mwitu once ndio boost, you understand. Na kuambia mwitu alikuwa pale anamwambia umenipenda sijui nini, nikafikiria ni ile kuflat kidogo in less than a week na waona Mombasa nao. Na nikauliza Diana mkanivamia. Mukaniuliza kwa nini unashughulika? Saiso she ata he can't even put it together. Keep it together. Tukicheza na yeye. Siku ingine juzi mwiti anampasha the other side wakati account ilipotea. Unajua Chalia alishindwa mpaka kunini ndio nilisema hii kitu ni serious. Alishindwa mpaka kucheza match aka disconnect. Analia na shida akilia. So I don't know what happened in Malindi. I felt like this boy was straight. Akaenda pale Malindi akafanyishwa vitu, yani ni kama akapididiwa and then ashaingia hapo juu ya kukua naive na shida. Guys, si kila shoga anakuwa amezaliwa kwa shoga. Wengine ni umaskini ndio ufanyanga watu waingie hapo.
Hiyo ndio ukweli wa Mungu. Nimewaambia mimi niko na friend Shoga, na aliniambianga how it started. Ni mtu ameonja kuma Kenya, ni yako Kenya sasa hivi as we speak. Ni mtu alianzaga na kuma aka end up nyuma juu ya pesa. So mimi na feel ni kama Mwiti ndiye PDD wetu. I know it's a big allegation I'm making, but I feel Mwiti is doing something. Mwiti did something very wrong to this boy, whatever it is, I don't know. But the way anamuhando, he doesn't care about his mental. Saime kwa hiyo ndiyo chai ya Boskan kila siku, na ukijana hata sidhani mtesi. Sidhani huyu Soshi hata anajua nani Boskani uanamuongelelea. Sidhani. Mwiti ameingia na ukijana mpaka kwa kitanda. Wakishikana shikana. The first time when I talked about it, Mwiti mpaka alituma request akapanda kwa live yangu. Na hapo hapa akaanza kunifollow. I guess each time nikimwongelelea ndiye asikie ni nini naongea. Si kunifollow juu this anything anataka. Anataka kuona ni nini nitaongea juu ya huyu Soshi. Kurudi Nairobi, wanaingia naye mpaka kwa kitanda. Jamani, hata kama ni content, en man haizi takufanya content ya ushoga. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Mimi naweza fanya content ya ulele na demu mwingine ni pretend, lakini for a man, because of how the society inawachukulia, kwanza yule ni mkisi. My friend, hautaweza kuja useme wewe ulikuwa unafanya tu content ya ushoga ukiwa na mwanaume mwingine kwa kitanda. Sijui kama ni ucha aliyoenda kwa Mwiti ama ni Mwiti kujaga kwake. But there is something happening between them and it looks like this boy is not ready to talk. Nilisikia nani Boskana akipeana story, sijui kama ni mali alitoa, mara sijui alienda, sijui about 20k. Sijui nani alisikia vizuri hiyo story Boskana alikuwa anapeana. Sitakaki kupay attention sana to the details, but ni story Kenya Boskana anaongea juu ya Mwiti na uchali. Hiyo nayo something is not okay. Ni venye tu Boskana anasema mara sijui akapeana mkundu, akakopesha 50, sijui ya 20,000, Mwiti sijui alikuwa ameenda kumpimp, mara sijui aka sijui kuitisha pesa, sijui ni Mwiti alikuwa amelipwa. Unajua hizo hivyo ndio Boskana anaeleza. So Boskana amekatalia hiyo pesa ya huyo chali yenye alikuwa supposed kupewa wakati alimpeleka huko. There is something going on. Mpaka Mwiti alikuwa anamtusi, anasema yeye ndiye alifanya account yake iende. But nimesikia Mwiti ukaaga hivyo, ana nini, ana grow account anaiuza. Nasikia account ni kuuza, aliuza. Anauzaga accounts zake, anaanza fresh. Jue ni mtu atapata 50,000 within a day followers. So yes, as much as unasema achana nao, you should look at this other boy as the reason why I will always tell you to achana nao is because, listen, these people will always come here and play a certain plaything mpaka watu wa feel some type of way. That's the same thing that guy did for us. Anaitwaje huyu mwenye unachezanga game na yeye, mwenye alifanya mwakia tutusi, anaitaje aje? Crazy Tali came here akafanya some kind of playbook yenye was portraying Mwiti as a person mwenye alikuwa na take advantage of him sexually. Mm-hmm. And at the end of the day hii kukaa hata 3 weeks wakarudi tena kwa those groupies na huyo Mwiti. Yeah. And I'm not trying to dismiss the possibility of abuse or some grooming going on. I'm not. At the end of the day, let me tell you, these people have to have that courage to speak out. Sisi tunaongea from a place of what we are assuming. We don't know what is happening. So if at all that is what is happening, it's unfortunate, but I would love for these people to find their voice. Tafuta huyo kijana mwenye unasema ulikuwa close na yeye, muongeleshe so that we get to the bottom of it and the truth about what's happening. There is any truth
you know, we can only determine it from the victims themselves, because they are the ones that have the power, if at all there are any victims. But mimi nimesha understand the LGBTQ community in Kenya and how toxic it can be, and also how vicious and violent it can be. Mm-hmm. I know how yani hii playbook inaendanga, and ni playbook moja hatari sana. But one thing I'll tell you, mtu akishaamua eti hiyo ndio path yake, ameshaamua na shaidi identify as a gay person, bora ako above 18 na hajakuja nje na kuongelelea hiyo kitu yani mwenyewe. Mimi I usually choose my peace and I wait. That is what I say. Yeah, I'm not gonna make any assumptions. Yeah. JB, can I say something without naming anybody's name? Please do. Okay. So now I'm talking to kind of quite a free. So I'm gonna say this. Mm-hmm. And please nobody interrupt me. With the understanding mimi na kwanga fietu na niko na uchawi zangu, and I really believe in spirituality, and I really believe in African tradition and religion and all that stuff, and also correlating it na vitu zinafanyika America. Uko America, somebody like nani Justin Bieber alikuwa signed on to nakina Asha. He's one of the people who is federally listed kwa cases of PDD. Mm-hmm. Na kuna vitu zilimfanyikia kiwa between 13 and 15. Then there's another boy called Tory Lanez. Saizi ako jela, ako federal jela. Mm-hmm. Somehow I don't know, he ended up ali shoot Megan Thee Stallion, but she did, it's weird how the shooting happens aki wanakaa hivyo. So kuna kitu inaitwaga influence, and then you make a decision, na hii kitu ndio ushindanga watu wetu. So she may change, yes I may change. Nyi mnafikiria mbona alianzaga kuniita mam? Ni from the first day alisemanga nilifanyanga katengeneza do TikTok the first time alikujaga hapa. Cause nilikuwa naambia watu endeni mkamgift. Endeni mkamtapie, endeni mkamgift. Kina Shila Toto I'm sure wako hapa wanajua. Kina Mzuri Toto au. Hmm? Lakini ukuku, hebu tumsengenye kidogo. Yes, kuku anakuaga. Anakuaga tu ako. Ni mnaonanga ni kama kuku anakuaga 100%. Kiulizo tu. Ananisikia? Anaweza kuwa ananisikia. Kwa hivyo uko hapa. Gidaiga alisemanga by the way Mwiti ali groom Chira, akamintroduce yo nini hizo ma trips za Mombasa, you know, even he's the one who recorded the video that went round on Telegram. Huyu ni fietu na pesa zake. Kwani J-Back, zile picha za mochari nani alianza kuziweka kwa Telegram? Ni yeye. Ata, by the way, this is something yenye imekuwa debated, lakini mimi nashangaa kwa nini hii time nani Chira li pass. Msichukue story tena mwanze kunini kui twist, lakini lazima tuiongelele. Unajua hii time Chira li pass, watu walisema Mwiti alikuwa naye that previous night before akufe, same yeye ndiye alihusika in any way. But we are talking about, you know, like friends who are in your life but they don't care. Because me I feel like nikienda na best yangu mwenye ako na shida ya pombe out, siwezi mwacha in a situation yenye maybe I'm sure maybe ana regret, you know. But what I know for sure, Mwiti alikuwa Nairobi your time. Unajua kwa nini Mwiti hajaitoka apeane evidence yoyote? Alikaa missing mpaka on a Friday ndiye akaingianga live. Akiingia live si tulifikiria he's been mourning, aliingianga live kupiga Baba TV ita. Do you guys remember Chira alikufa on a weekend, sijui Sunday, and then
uongo ati aliuliwa, hiyo nayo sijui. Mimi najua Chira alikufa na accident juu ya alikuwa mlevi hivyo tu. Sidhani there is any story involved hapo. Sijai kuwa convinced juu sijai yona anything ya kunifanya nijue inaweza fanya ni change my mind. But that night nasikia watu wanasema they were together, kwa sababu alipostigi mapicha na hii account ikadisappear when people started talking about it. Hii account ikadisappear. Alikuja kusema alikuwa Malindi, hakuwa Nairobi. But hajawahi peana proof. Me, I would think mtu akiniekelea kitu serious hivyo ati nilikuwa na best yangu mwenye amekufa ina mysterious, we not really mysterious. Mimi najua ni accident, ni venye kulikuwa na siasa mob involved. Si mimi nitanini? Mimi nitakuja na nionyeshane proof nilikuwa Malindi. Eh? Nitaonyeshana proof. Hakuwa itoa hiyo proof. But Githaiga alisemanga wana groom boy sana wapeleka nini. So she's I think 22 years, he's very young, bado akili yake haijamaliza kunini, brain haijamaliza kudevelop. That is why I feel for him. He looks so naive. Na alifikiria amepatana na celebrity mwenye atafanya maisha yake change. Alikuwa anaangalia Mwiti kama idol, you know, kama model wake. Then here we are. Kijana ameanza kulia, hafoka sata na kucheza. I don't know what's happening. Waisa cheni ningie mboka. Aya, kwaherini guys. Thank you so much, JB. Thank you, my love. Lakini ukweli utakuja kujitokeza. Iyo ndiyo kitu najua. One day, the truth will be out. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment. And if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye!